Naam, naye gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu amezitaka asasi za usalama, machifu na manaibu wao kupiga vita pombe haramu eneo la Narok Kusini bila mapendeleo. Akizungumza baada ya kuzindua rasmi shule ya chekechea katika kaunti ndogo ya Ololulung’a iliyogharimu milioni 14, Ntutu alionya wanaogemea pombe haramu kuacha biashara hiyo kabla ya msako kuanza. Kutoka leo Gizalu kwenda tu na mkutano mwingine. Mtu akilia mimi naambia si mmejisaki siku ile. So hakuna pombe, kama unakunywanga kutoka kesho uwe Mkristo, wachana na pombe. Tumepata new OCS na new CIP commander. Na nimechunguza kidogo kidogo story yao wa mahali walitoka, waliweza kumaliza pombe. Wakishikana na DC wetu, washikane na hiyo watu wote tuweze kumaliza hii pombe ndio watoto wetu wasome. I want to request it as we are working here. Hii facility yote ikipatikana, alafu nyinyi mcheze, it will not be of any good.